Habari langu jina ni Zinazire Mswima. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa wizara zinazohusiana na sekta ya mazingira kufanya kazi kushirikiana ili kuwa na mpango wa pamoja utakaowezesha uhifadhi endelevu wa mazingira. Mwandishi wetu anatuletea taarifa kamili. Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati akifanya mazungumzo na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Shatu Kijaji, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mhandisi Ahmadi Masauni, Naibu Waziri wa Maji, Mhandisi Kundo Mathew, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Festo Dugange, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Richard Muyungi, pamoja na wataalamu kutoka wizara hizo katika kikao kilichofanyika mkoani Dodoma. Amesema wizara hizo zinategemea zaidi uhifadhi wa mazingira. Mathalan, Wizara ya Maji itafanya kazi kwa ufanisi kama vyanzo vya maji havitaharibiwa. Kwa hiyo nia yetu as we go forward ni kuona kwamba hizi wizara ambazo zina mchango katika kuleta mabadiliko ya mazingira yetu katika nchi, basi zishirikiane. Maana kama rais ameshazindua mpango wa kukijanisha nchi, rais ile akishamaliza, maana yake sisi wasaidizi wake sasa ndio tunatakiwa kwenda mbio. Maana rais kazi yake anakuwa ameshaifanya, na katika kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa rais, mtakumbuka yeye mwenyewe alipanda mti, lakini alifanya hamasa kubwa upandaji miti pia siku ile. Lakini pia tumekuwa tunatoa mifano ya nchi ambazo zimefanikiwa sana katika upandaji wa miti, na Ethiopia imekuwa mfano wa kuigwa sana. Sasa mimi nilitamani sana kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 ya pili ya Mheshimiwa Rais, basi rais wetu aweke pia legacy ya upandaji miti, ambao baada ya miaka 5 watu wanapotoa mifano ya nchi zilizofanikiwa katika upandaji miti na hifadhi ya mazingira, na Tanzania pia itajwe. Yani kama watu wanataka kujifunza, sasa tukajifunze wapi? Tanzania. Hiyo kwa kweli itakuwa jambo la faraja sana, na tunaweza maana katika nchi ina wataalamu wa kutosha, commitment ya kuhifadhi na kulinda mazingira yetu. Tanzania tunaweza kufanya. Makamu wa Rais amewahimiza viongozi hao kuandaa mpango ambao utawezesha kukabiliana na changamoto za kuhifadhi miti baada ya kupandwa ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, ningeomba makatibu wakuu wetu waone uwezekano wa kukutana, watengeneze mpango wa pamoja, baadaye mawaziri waupitie, watuletee, alafu sisi tumshauri rais namna bora zaidi ya kutengeneza mkakati ambao unafanikiwa. Nimeambiwa changamoto kubwa sio kwenye kupanda miti, ni baada ya kupanda kuihifadhi hiyo miti. Kwa kiwango cha miti ambayo inakufa baada ya kupandwa mara moja ni kikubwa sana ukilinganisha na yanayokuwa. Kwa hiyo tunapokwenda kutengeneza mpango wa upandaji miti, lazima tutengeneze na mpango unaokwenda sambamba na huo wa kuihifadhi hiyo miti baada ya kuipanda. Makamu wa Rais ameipongeza Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuwa na mpango wa upandaji miti kitaifa ambao unakwenda sambamba na siku ya misitu duniani. Lai Saidi, Sky TV. Vyama vya siasa na wagombea walioshiriki uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 2025 wametakiwa kujaza fomu za gharama za uchaguzi zinazoonyesha fedha walizotumia katika uchaguzi huo na mahali walipozipata. Mwandishi wetu na maelezo zaidi. Hatua hiyo ni utekelezaji wa sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 ambayo inalenga kuhakikisha kuwa fedha haramu hazitumiki wakati wa uchaguzi. Leo hii ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imevikutanisha vyama vya siasa na kuvikumbusha kuhusu utekelezaji wa sheria hiyo, ikisisitiza kuwa mwisho wa kujaza fomu hizo ni Juni mwaka huu. Sheria za gharama za uchaguzi ipo kudhibiti matumizi ya fedha kupitiliza kiwango ambacho kimewekwa na sheria. Kwenye ubunge kuna kiwango chake, kwenye nafasi ya urais kuna kiwango chake, kwenye nafasi ya udiwani kuna kiwango chake cha matumizi ya fedha. Hutakiwi kupitisha kiwango hicho ambacho kimewekwa na sheria. Sasa kuelekezwa kujaza fomu za gharama za uchaguzi, kwanza ni kucontrol matumizi, la pili kuangalia pia vyanzo vya fedha ambavyo vyama
inavipata. Hizo fedha umetoa wapi? Tunajua nchi zetu hizi changa kiuchumi. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa ya kupokea fedha katika vyanzo ambavyo si halali, vyanzo ambavyo pengine nia yake ni kuinunua nchi kupitia vyama vya siasa. Kama zitatoka fedha sehemu ambazo si halali na kuja kwa nia ovu, kesho kutwa tutapata watu ambao si halali watakuwa wamekaa madarakani, lakini kwa migongo ya watu ambao wako nje ya nchi hii pia. Kwa hiyo hata usalama wa nchi nao utakuwa uko matatizoni. Zipo adhabu ambazo vyama vinaweza kukutana nazo au mgombea aweza kukutana na hizo adhabu, na zote hizo wanafahamishwa huko ndani. Kwa upande wa vyama vya siasa vimeeleza namna vilivyojipanga kutekeleza matakwa ya sheria hiyo. Sasa hii warsha pia itatusaidia sisi kwenda kutoa elimu kwa hawa wagombea kwamba gharama za uchaguzi sio kwamba unatakiwa ujaze ile fomu ili urudishiwe fedha. Inatakiwa ujaze ile fomu kuweza kujulisha ofisi ya msajili kwamba ulitumia kiasi gani kwa ajili ya kufanya kampeni na hizo fedha ulizotumia ulizipata wapi. Sisi tunaamini kwamba wagombea wetu wote, ngazi ya madiwani, ngazi ya ubunge, ngazi ya rais, pamoja na chama chenyewe, tayari nyenzo hizo tumepewa na tayari tumeenda kukamilisha, na tunahakikisha kwamba tutakamilisha na kurejesha fomu hizi kabla ya wakati uliobakia, kwa maana kwamba kabla ya muda wa tarehe 26 Juni fomu zote za Chama cha Mapinduzi zitakuwa zimewasilishwa. Tumejipanga vizuri tangu awali, tangu tuchukue fomu za wagombea ubunge, udiwani na urais tulishajaza, lakini kwetu sisi si kitu kigeni kwetu. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri. Ofisi hii ya msajili ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vyama vya siasa vipo kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini fomu hizi hazivuki maji kwenda Zanzibar. Na ukiangalia Zanzibar kuna mgombea urais wa Zanzibar, kuna wagombea wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, kuna wagombea wa udiwani Zanzibar. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna kila haja na sababu kufanya marekebisho madogo ya hii sheria. Sheria ya gharama za uchaguzi inalenga kukuza demokrasia ya mfumo wa vyama vingi nchini kwa kuhakikisha kunakuwa na mazingira ya uwazi katika matumizi ya fedha wakati wa uchaguzi. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV. Tuangazie taarifa nyingine mtazamaji kutoka kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amejumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika futari ya pamoja aliyowaandalia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hafla hiyo imefanyika Machi 9 mwaka 2026 katika ukumbi wa Chuo cha Mafunzo ya Amali Mkokotoni na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wa dini na waumini wa dini ya Kiislamu. Pia imehudhuriwa na mke wa Rais wa Zanzibar, Mama Mariam Mwinyi. Alhaj Dr. Mwinyi amewashukuru wananchi wote waliohudhuria katika iftari hiyo ambayo imejumuisha watu wa makundi mbalimbali wakiwamo watu wenye ulemavu, wajane, mayatima, mashehe, walimu wa madrasa na maimamu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika iftari hii iliyokusudiwa kwa ajili ya makundi mbalimbali ya mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Hii imekuwa ni mila na utamaduni wetu tokea serikali zilizotangulia na ya kwetu hii ya awamu ya 8. Kila mwaka tunapata fursa ya kula pamoja iftari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mara nyingi tunalenga makundi mbalimbali tuweze kushiriki nayo, wakiwemo wazee, vijana, walemavu, mayatima, walimu wa madrasa, maimamu, alimradi makundi mbalimbali katika jamii ili tupate iftari kwa pamoja. Napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru nyote mlioitikia wito wetu na kufika leo hapa kwa ajili ya kupata iftari hii kwa pamoja. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Dr. Cassian Gallos Nyimbo, kwa niaba ya wananchi wa mkoa huo
amemshukuru Rais Dr. Mwinyi kwa ukarimu na upendo wake kwa wananchi anaowaongoza na kumtaja kuwa kiongozi bora anayewajali wananchi wake. Kwa uendelevu wako unaendelea kuwaunganisha Wazanzibari. Ndio maana utafanya nchi hii kukumbuka na penda kila mkoa unapita. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Na kuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu akutuongoze. Haya unayofanya hapa ni shule, si bure. Mwenyezi Mungu. Mimi ni Pius Jayunga, Sky TV. Mtazamaji, unaendelea kutazama ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Uwekezaji wa serikali waimarisha ufaulu shule ya sekondari Jakaya. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama ulimwengu wa habari kupitia Sky TV, langu jina ni Zinazire Mswima. Wanafunzi wa shule ya sekondari Jakaya iliyopo wilayani Mbalali mkoani Mbeya wameshukuru serikali kwa kuendelea kuwekeza katika miundombinu ya elimu shuleni hapo, wakisema hatua hiyo imechangia kuimarika kwa ufaulu na kutokomeza daraja sifuri, huku wakijivunia kuwa vinara wa katika wilaya hiyo. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi. Wanafunzi hao wamesema kuwa mbali na kujengewa madarasa ya kisasa na kupatiwa vifaa vya kujifunzia, wamenufaika katika siku 100 za utawala wa serikali ya awamu ya 6 baada ya kupatiwa walimu wapya 4, hali inaongeza idadi ya walimu shuleni hapo na kufikia 32. Pamoja na mafanikio hayo, wameeleza kuwa bado wanakabiliwa na changamoto ya kutembea umbali mrefu kufika shuleni pamoja na ukosefu wa maji. Shukuru sana Mama Samia kwa kutujengea madarasa pia na kuleta walimu wapya. Kweli kulikuwa kuna changamoto, sisi kama wanafunzi, walimu wengi wanakuwa na vipindi katika madarasa mengi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anashughulikia. Pia tumeletewa vitabu, vimeweza kutusaidia, vitabu ni vingi ambao walimu wao wataenda kuongeza ufanisi wa wanafunzi kuendelea kufaulu katika shule yetu. Pia namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuletea mradi wa maji ambao utatupunguzia changamoto zetu kwa nazipitia mbalimbali. Mkuu wa shule sekondari Jakaya Beatus Mkulungwa akaeleza mafanikio ya shule hiyo kutokana na uwekezaji uliofanywa na serikali. Pia tumeweza kupanda kwa tumeweza kupata GPA ya 3.2 zaidi ya ule matarajio ya viwango vya serikali ambayo ilikuwa ni GPA ya 3.5. Lakini pia changamoto ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo shule yetu ya sekondari Jakaya ni kwamba hatuna hosteli. Kwa hiyo inasababisha tuna watoto wanaotoka vijiji vya mbali, kuna watoto wanatoka vijiji ambavyo ni zaidi ya kilomita 5 kutoka hapa shule ilipo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbalali Raymond Mweli amesema wameanza kutafuta suluhisho la changamoto ya mabweni na ukosefu wa maji katika shule ya sekondari Jakaya, huku diwani wa kata ya Kongolo Mswisu Leonard Mwampiate akichangia mifuko 12 ya saruji na nondo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kisima cha maji. Shule ya sekondari Jakaya tulikumbana na changamoto pale ya ukosefu wa bweni, tunatambua hilo na tayari nimekusha kutoa maelekezo na tunaendelea kuyasimamia kwamba kupitia sasa bajeti ambayo tunakwenda nayo ya mwaka 2026-27 tuangalie namna ambavyo tunaweza tukapata ceiling ambayo tunaweza tukaipeleka katika ujenzi wa bweni. Changamoto ya ukosekanaji wa maji. Na hiyo changamoto na hata nikiwa kwenye kampeni zangu nilipata hizo changamoto. Lakini tunashukuru mdau aliyejitolea kutuchimbia kisima. Kama diwani hiyo nimechukua moja kwa moja, ambao nimekabidhi mifuko ya simenti hapa. Tukishikiana mwenyekiti amekabidhi mifuko yeye miwili, mimi mifuko 10 na nondo, ili ujenzi wao uende ufanye nini kukamilika. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kipetile, Sky TV. Na moja kwa moja tuelekee kule mkoani Arusha. Wananchi wa kijiji cha Sakila katika kata ya Kikatiti wilayani Arumeru mkoani Arusha wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya barabara katika eneo lao, wakisema hali ya barabara hiyo imekuwa kikwazo kikubwa katika shughuli zao za kijamii na kiuchumi, pamoja na wanafunzi wanaotumia barabara hiyo kufika mashuleni kila siku. Hii ni moja ya barabara inaunganisha kijiji cha Sakila na maeneo jirani katika kata ya Kikatiti wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambao wananchi wanasema imekuwa katika hali mbaya kwa muda mrefu, hali inayosababisha changamoto kubwa ya usafiri na usafirishaji nyakati za mvua. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema barabara hiyo imekuwa ikiahidiwa kufanyiwa matengenezo kwa muda mrefu,
huku ikibainisha hata baada ya kuambiwa kuwa tayari imeshatengewa bajeti kwa ajili ya maboresho, hadi sasa hakuna hatua yoyote iliyoanza kuchukuliwa. Wananchi hao wanaeleza kuwa hali hiyo imekuwa ikiwaathiri wanafunzi wanaotumia barabara hiyo kwenda shuleni pamoja na wafanyabiashara wanaosafirisha mazao yao kwenda sokoni. Tulisikia kama tuna shilingi milioni 84 ambazo zingeweza kutusaidia mwezi wa 5. Tulisikia mwezi wa 5 mwaka jana. Tukaona labda tunaweza tukafekewa, tukawekewa moramu hata kufikia wakati ule mama ambapo atapata pesa ambayo inaweza ikatusaidia basi kufikia kwenye kiwango kile cha lami kama mstaafu yule alivyotuahidi na kama marehemu alivyotuahidi. Sasa tunaamini tu kwamba serikali haipingani, tunaamini kwamba tutasaidika. Ukweli barabara ni mbaya. Na hii barabara wajawazito ndio wanapata shida kipindi cha mvua, kwa sababu mvua ikiwepo wajawazito una mahali pa kuwapitisha. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Tena ile asubuhi mtoto anaenda shule ni asubuhi, hamna mvua. Ikifika saa 8 mvua inageuka inanyesha. Kama haupo nyumbani una wasiwasi kwa sababu maji ni makubwa na watoto waenda ikawa wakapelekwa, wengine ni wadogo wanapelekwa na yale maji. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nimepaki gari kwa sababu nilipita nikazama kwenye shimo moja hapo pasipo kulijua, nikakata spring. Sasa ukiangalia mazingira kama hayo yanafanya familia inaishi maisha magumu kutokana na kazi inasimama, fedha hamna. Sasa kutokana na vile ambao tulishaahidiwa na wakubwa waliopita na wakubwa waliokuja, tunaomba serikali iingilie, iangalie barabara hii kwa sababu pia ni sehemu moja kutoa mazao Sakila kushika Katiti. Akizungumzia suala hilo kwa njia ya simu, meneja wa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA mkoa wa Arusha, Nicholas Francis, amesema kuchelewa kwa utekelezaji wa mradi huo kumetokana na sababu mbalimbali, huku akibainisha kuwa kwa sasa hatua kadhaa zimeshaanza kuchukuliwa. Tuliombea bajeti lakini bahati mbaya haikuweza kupata bajeti. Ila safari hii tena tumeiombea bajeti tuanze kwa kiwango cha lami. Hata hivyo tutaanza na usanifu. Kama tukipata hiyo bajeti ya maendeleo, hela nyingi kidogo ili kufika kama, kwa sababu kutoka hapo mpaka pale kwenye makanisa ya asili, makanisa gani yale? Kwa Askofu Isanja pale ni karibu kilomita 7. Kuzunguka mpaka Maji ya Chai ni karibu kilomita 16. Sasa tumeiomba kwenye bajeti ya maendeleo kupitia road fund. Kama ikipata fedha tutaianza kwa kiwango cha lami. Kwa mujibu wa wananchi wa eneo hilo, barabara ya Sakira inatumiwa na zaidi ya wananchi 2000 katika shughuli zao za kila siku za kijamii na kiuchumi, jambo linalofanya kuwa muhimu kufanyiwa maboresho ili kurahisisha huduma za usafiri na maendeleo kwa eneo hilo. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV. Mkuu wa wilaya ya Chato, Royce Bura, amewaagiza maafisa ugani kubadili utendaji kazi wao kwa kuwa karibu na wananchi ili kuwasaidia kutatua changamoto zinazowakabili wafugaji na wavuvi. Kutoka Geita, mwandishi wetu ana taarifa zaidi. Bura ametoa maagizo hayo wakati akifungua rasmi mafunzo rejea yaliyoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa maafisa ugani kutoka kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi yaliyofanyika mkoani Geita. Amesisitiza kuwa maafisa ugani wanapaswa kuacha kufanya kazi kwa mazoea, badala yake wafike kwa wananchi ili kujadili nao namna ya kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo suala la malisho ya mifugo. Mafunzo haya yalenge katika maendeleo ya dira ya 2050. Hapo pale ninyi wafanyakazi wa serikali nataka kuhuisha, kwa sababu tunafanya kazi moja kwa moja na wananchi. Hebu tuhuishe yale ya serikali wanayotakiwa tuyafikie yale malengo, na sisi ndio watendaji huku chini. Weka pamoja, utakuwa ukipata malengo yako ambayo unayafanya kila siku. Ukiamka asubuhi, kabla hujaenda kulala, unajua kesho unatakiwa kwenda kuwaona wale ng'ombe walioko Kakenene, lakini kulikuwa na mkutano ulikuwa unaandaliwa na kikundi fulani ambao wanataka kunenepesha ng'ombe. Uwaone, uzungumze nao namna nzuri ya kuweza kuhuisha elimu yako uliyopata ili na waende kufanya wao. Baada nguvu wanaofanya wao, wewe kazi yako ni mwongozi. Na baadhi yenu tumewapenda pikipiki, kazi yako ndio hiyo. Afisa mazingira wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Yohana Pius, amesema washiriki wamepatiwa mbinu za ufugaji unaozingatia utunzaji wa mazingira, hatua inayolenga kupunguza migogoro ya muda mrefu
kati ya wakulima na wafugaji. Zima la ufugaji wa mifugo mingi limekuwa ni changamoto na limekuwa likisababisha changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Katika kuhakikisha hivyo, tumehakikisha kwamba kuna mada ambayo ni maalum na ambayo itajadiliwa kwa kina kuhakikisha kwamba maafisa mifugo wanaenda kutoa suluhu kwa kuwaelimisha wananchi kufuga kisasa, lakini pia kufuga mifugo michache kadri itakavyowezekana kwa ajili ya kutatua changamoto ya rasilimali haba ya malisho. Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameiomba serikali kuchukua hatua zaidi za kuimarisha sekta ya mifugo. Katika eneo langu mimi la halmashauri ya Chato, kweli hali sio nzuri kivile, kwa sababu malisho ni haba sana, na hususan kipindi cha kiangazi wafugaji wanasafiri sana, na tunalo poli jirani hapa la Chato Buligi. Kwa hiyo wafugaji wengi sana wakiwa wamekuwa wakiingia kwenye poli lile pale, na wanapata madhara ya kukamatiwa mifugo yao na hatimaye kupigwa faini zilizokubwa sana. Kwa hiyo tukiwapa elimu ya jinsi ya kulima malisho yao wenyewe ili wapate kulisha mifugo yao, wataondokana ile swala la kuingiza mifugo kwenye hifadhi ya Chato Buligi. Mafunzo hayo yamehusisha maafisa ugani kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, ambayo ni maeneo muhimu kwa shughuli za ufugaji na uvuvi hapa nchini. Michael Francis Bundala, Sky TV. Zaidi ya washindi 30 wameibuka katika mashindano ya Qur'ani ngazi ya wilaya yaliyofanyika Dodoma, yakihusisha wanafunzi kutoka madrasa na shule mbalimbali. Mashindano haya yanafanyika kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanayolenga kuhamasisha vijana kujifunza na kuzingatia maadili ya dini, huku wazazi wakihimizwa kuendelea kuwaunga mkono watoto wao katika safari ya elimu ya Qur'an. هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. Soma vitabu utakavyovisoma vya ulimwengu mzima, vikiwepo vya Marekani na Uingereza, ni upuuzi mtupu, wala Mungu hakupi thawabu yoyote. Soma physics, soma mathematics, soma geography, soma utakachosoma. Kitabu chochote unachokijua na wewe ukakiona cha maana, hakina maana ya aina yote. Lakini kitabu cha maana ambacho ukikisoma Mwenyezi Mungu anakutazama kwa jicho la rahma, malaika wanakushuhudia, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu na ujira mkubwa, ni Qur'an. Na ndio maana nikasema malipo yake anayeyatawalia Mwenyezi Mungu. Qur'ani ambayo imetangulia elimu zote duniani na ulimwenguni. Hakuna elimu yoyote unayojua wewe wala babu na babu wa babu yako kwamba alikuwa mtaalamu zaidi, kama hakusoma Qur'ani hana utaalamu wa aina yote. Jina naitwa Kheri Muhammedi Kiaranga, natokea kata ya Miuji, mtaa wa Komatano. Mimi ni mshindi wa juzuu 10 nafasi ya kwanza. Changamoto ambazo tulikuwa nakutana nazo mara nyingi sana, mara nyingi muda mwingine nachelewa kurudi shule, narudi jioni, kwa hiyo nakosa muda wa kuja madrasa kuja kujifunza. Wazazi wote wa Kiislamu wapeleke watoto wao katika madrasa ambazo zinahifadhisha Qur'ani, maana hichi kitabu chetu cha Qur'ani hichi ni muongozo hapa duniani na kesho akhera. Mtoto akisumbua mzazi, natakiwa uwe na nguvu. Unajua watoto wanakuaga na uvivu, anaweza akatunga sentensi ya kutokwenda madrasa na umwa aidha namna gani ili tu abaki. Malezi ya dini yanapatikana hasa madrasa. Tuwahimize vijana kwenda madrasa. Madrasa ndipo mtoto anapoeleka kimaadili ili aweze kwenda kuwa bora kwenye jamii. Yote anafundishwa katika madrasa, namna gani ataishi madrasa, lakini pia akiwa nje ya madrasa.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutawaletea mkusanyiko wa habari za biashara pamoja na uchumi. Sky TV. Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mix by Yas. Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali. Sky TV. Biashara na uchumi. Mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Jamili Omar Makama amepongeza uongozi wa wilaya ya Songwe kwa juhudi zao katika kusimamia na kutekeleza miradi ya ujenzi wa soko la madini katika wilaya hiyo. Mheshimiwa Makama ametoa pongezi hizo wakati wa ziara yake ya kikazi wilayani Songwe, ambapo alipata fursa ya kukagua na kujionea maendeleo ya mradi huo. Tumekuja hapa tunapata fedha nyingi sana kutoka kwenye sekta ya madini, lakini tunarejesha kwenye sekta ya madini kwa kuboresha mazingira ya ufanyaji wa kazi katika sekta ya madini, kwa sababu sekta ya madini ni sekta ambayo ina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu. Ni sekta ambayo ina mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya wilaya ya Songwe. Mheshimiwa mbunge hapa amesema kwamba mkoa wa Songwe ni mkoa ambao una madini mengi na amenukuu hapa taarifa ya Profesa Mruma ambaye anasema tumechimba asilimia ngapi Mheshimiwa mbunge? Anasema asilimia 7.8. Kwa hiyo bado asilimia 92.2 bado hatujafanya nini? Hatujagusa. Lakini ukizungumzia hizo asilimia 92 ambazo hazijachimbwa, naamini karibia asilimia 90 ziko wapi? Songwe. Songwe ndio sehemu ambayo ina madini mengi. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira bora ya kufanya uwekezaji ili sekta iweze kuwa na mchango mkubwa. Na kwa sababu serikali imeamua kuwekeza vya kutosha, mchango wa sekta ya madini sasa hivi mwaka 2021 ukuaji wake ulikuwa ni kama ni 1.2, lakini sera ya madini mkakati wetu wa madini ilikuwa ni kasi ya ukuaji wa mchango wa madini kwenye GDP tufike kwenye asilimia 10 ifikapo mwaka 2025. Lakini target hiyo tuliifikia tulipofika mwaka 2024. Sasa hivi tunazungumzia mchango wa sekta ya madini wa zaidi ya asilimia 10, tunakwenda kwenye asilimia 11 sasa hivi. Hapa ndani tutakuwa na vibanda vipatavyo 40 ambavyo tunategemea kila kibanda square mita moja ni shilingi 30,000, ambako kila kibanda kina square mita 9.8. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpaka sasa ukiangalia kwa mahitaji ya Songwe, hili soko tuseme ni kwamba limeshajaa. Kwa hiyo kwa sababu jengo hili ni muendelezo linaendelea,
Tumeanza tu kwa hivyo vibanda 40, lakini natakiwa lifike vibanda 200. Na mkuu wa wilaya ya Same Kasirida Mgeni amefanya ziara kushtukiza katika soko la mjini Same maarufu kama soko la Kwasakwasa na kueleza kutoridhishwa na hali ya usafi iliyopo sokoni hapo. Amesema soko hilo ni chafu na linaweza kuhatarisha afya za wafanyabiashara pamoja na wananchi wanaotumia soko hilo. Swala la usafi sijaridhika nalo, nimetembea toka kule. Kwa hiyo ongeza nguvu kwenye swala la usafi. Kwa sababu nikishaona hali inakuwa mbaya, watu wanauza vyakula kwenye uchafu, nitafungia hili soko. Soko likiwa kwenye mazingira haya tunasababisha magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo maelekezo yangu, wafanyabiashara msipange biashara chini kwa sasa, kwa sababu tutatengeneza magonjwa ya mlipuko. Wekeni sheria ndogo kwa wafanyabiashara, kila mtu kwenye eneo lake ajitahidi awe na sehemu ya kuwekea uchafu. Mtazamaji, tuangazie viwango vya kubadilisha fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2550 na senti 43 na imeuzwa kwa shilingi 2575 na senti 94. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3406 na senti 10 na imeuzwa kwa shilingi 3440 na senti 16. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2947 na senti 79 na imeuzwa kwa shilingi 2977 na senti 27. Yeni ya China imenunuliwa kwa shilingi 368 na senti 66 na imeuzwa kwa shilingi 372 na senti 35. Yeni ya Japani imenunuliwa kwa shilingi 16 na senti 08 na imeuzwa kwa shilingi 16 na senti 24. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 152 na senti 75 na imeuzwa kwa shilingi 154 na senti 27. Kenya shilingi imenunuliwa kwa shilingi 19 na senti 70 na imeuzwa kwa shilingi 19 na senti 90. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 74 na imeuzwa kwa shilingi 1 na senti 75. Uganda shilingi imenunuliwa kwa senti 67 na imeuzwa kwa senti 68. Faranga ya Burundi imenunuliwa kwa senti 85 na imeuzwa kwa senti 86. Tamati ya habari za biashara na uchumi, mtazamaji. Mimi ni Mendi Josefu. Biashara na uchumi. Na sasa tunaungana na Pius Jayunga katika habari za kimataifa. Habari za kimataifa. Habari za kimataifa, tunaanza na taarifa ifuatayo. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema mamia ya maelfu ya watu wako hatarini kutokana na shambulizi la serikali katika mji wa Akobo nchini Sudani Kusini. Shirika hilo limesema liliondoka Akobo katika jimbo la Jonglei Jumamosi iliyopita na vifaa vyake vikiporwa siku moja baada ya jeshi kuamuru mashirika ya kigeni kuondoka. Umoja wa Mataifa umeiambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba haujafuata agizo la kuondoka Akobo. Priyanka Choudhury, msemaji wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, amesema walinda amani wa umoja huo wanadumisha uwepo wao Akobo na wanaendelea kutekeleza majukumu yao yaliyoamriwa. MSF imesema katika taarifa kwamba wakazi wa Akobo sasa wanakabiliwa na chaguo lisilowezekana kati ya kukimbia bila ulinzi au kubaki katika hatari ya kuuawa. Wakazi wengi tayari wamekimbia kuvuka mpaka wa karibu na Ethiopia. Taarifa nyingine ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani ameashiria kuwa vita vya Mashariki ya Kati vinaelekea ukingoni licha ya kuendelea kwa mashambulizi makali dhidi ya Irani na mashaka juu ya uthabiti wa uchumi wa dunia. Akizungumza na waandishi wa habari huko Florida, Trump amesema Marekani ilichukua uamuzi wa kuishambulia Irani
kusambaratisha utawala uliojaa uovu, lakini anaamini kwamba vita vilivyozuka havitakuwa vya muda mrefu. Kiongozi huyo pia ameionya Irani dhidi ya hatua zozote za kuzuia biashara ya mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz ambao hupitisha kiasi 20% ya mafuta kote duniani. Trump ametoa matamshi hayo wakati Israeli ikiendelea kuishambulia Irani usiku wa kuamkia leo. Teherani nayo ilivurumisha makombora ya masafa kuulenga mji wa Tel Aviv na miji ya mataifa kadhaa ya kanda hiyo ikiwamo Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu. Na hatimaye dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Yo Jong amesema luteka ya kijeshi inayofanywa na Marekani na mshirika wake Korea Kusini ni mazoezi ya kivita yaliyojaa ishara zote za uchokozi. Jong, ambaye ni mtu mwenye ushawishi mkubwa ndani ya utawala wa kaka yake Kim Jong-un, amesema mazoezi hayo ya kijeshi yaliyoanza mapema wiki hii yanatoa taswira halisi ya sera ya uadui kuelekea Korea Kaskazini. Kulingana na Jong, mazoezi ya mwaka huu yanahusisha zaidi ya wanajeshi 18,000 na yanafanyika karibu na eneo la mipaka ya Korea Kaskazini. Marekani na Korea Kusini hufanya luteka ya kila mwaka ya pamoja ambayo mara zote huikasirisha Korea Kaskazini. Serikali mjini Seoul imesema malengo ya luteka hiyo ni kuimarisha uwezo wa kujilinda na utayari wakati wa vita. Mwisho wa habari za kimataifa. Habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea viwanjani kuangazia yale yaliyojiri leo katika michezo. Sky TV. Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mix by Yas. Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali. Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi. Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la 1 mpaka la 4. Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la 1 hadi la 5. Mzazi au mlezi
malezi, unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745557379 au 0742062424 na 0793186716. Sky TV. Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC. Habari za michezo na burudani. Huwali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tukianza na taarifa zetu, ambapo ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea kutimua vumbi, ambapo kwa siku ya kesho utakutanisha mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Singida Black Stars ambao utapigwa katika dimba la Airtel Stadium, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Steve Barker aweza kuelezea maandalizi yao kuweza kumkabili Singida Black Stars, huku akiamini anaenda kukutana na timu ambayo ni bora zaidi. Wakati kocha mkuu wa kikosi cha timu ya Singida Black Stars David Ouma ameweza kufunguka maandalizi yake kama kocha amejiandaa vipi kuweza kumkabili mnyama Simba kwa siku ya kesho. It's nice to be here in Singida. Yeah, I think obviously it's a massive game for us. We've come off two goalless draws in the league. So very important for us to get ourselves back on track. We need to win and get maximum points. But we do understand Singida are a really good team. They've come off a good season last year and are a very competitive team and well coached. So we have to make sure that tomorrow we play to our full potential and we put in a performance that gives us opportunity to win the game. So to all our fans, as I keep promising, is that we will give 100% commitment on the field. We will prepare the best that we can to ensure that we continue to make them proud. Of course sisi kama Singida Black Stars, matarajio yetu na utaratibu wetu na mpangilio wetu kwa muda huu, tuko motivated kwa sababu tunacheza nyumbani, kwa sababu najua ni kila dream ya kila club kukua katika fursa ambayo tuko nao wakati huu. So ni vizuri kurudi Singida. Nafikiria mashabiki wetu wanaona kuwa timu inajitahidi jinsi ambavyo inafaa kwa muda huu. Of course kitu muhimu ambalo tutakuwa tunalitazama muda huu ni kujaribu kubounce back, kwa sababu last match katika ligi of course hatukuweza kuchukua point 3, lakini kwa wakati huu tunajua pia mpinzani ambayo tuna face ambaye ameweza kufanya improvement kubwa sana katika kikosi chao. Yani inajaribu kumaanisha kuwa ukiangalia katika ile mini transfer break ambao Simba wamefanya, wameleta wachezaji wapya na saizi wanacheza na intensity ya juu, especially very direct na pressing style. So nafikiria sisi kama Singida Black Stars muundo wetu ni ule ule. Tungependa tuweze ku make sure that organization yetu ni nzuri na tuweza cheza kwa hali iliyo bora zaidi. Na panapo taarifa nyingine ni kuhusiana na meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Arusha Bwana Deogratias Nshuma amekabidhi jezi ya timu ya mpira wa miguu ya TRA United inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa CPA Amos Makara leo kwa siku ya jana Jumatatu Machi 9 mwaka 2026. Wakati wa makabidhiano hayo ofisini kwa mkuu wa mkoa jijini Arusha, Mheshimiwa Makara ameipongeza timu hiyo inayomilikiwa na mamlaka hiyo kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo yake, akihimiza timu hiyo kuendelea kushinda michezo yake na kutokukubali kuwa tawi la timu yoyote ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ameahidi pia kuendelea kuiunga mkono TRA United, akibainisha pia uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ya viwanja utakotekelezwa mkoani hapo na serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo ni muhimu timu hiyo kupambana ili kusalia ligi kuu katika kuhakikisha wanaendelea kutangaza mkoa pamoja na sekta ya michezo kwa taifa la Tanzania.
Na tukikwea pipa hadi kimataifa ambapo ni rasmi mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid Kylian Mbappe hatakuwepo kwenye kikosi cha Real Madrid kitakachocheza mchezo wa kesho dhidi ya Manchester United katika uwanja wa Santiago Bernabeu Stadium na huko Hispania. Mbappe ambaye amerudi kufanya mazoezi lakini bado hajawa tayari kucheza, hivyo hatapatikana kwenye mchezo wa kesho, akiendelea kujiweka imara baada ya kupata jeraha la goti, huku lengo lake ni kujaribu kuwa tayari kwa michezo ya wiki ijayo. Kwa upande mwingine, Erling Haaland hata kuwepo kwenye kikosi cha Manchester United, amerudi tayari kujiunga na timu na anaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo zaidi katika mchezo ambao utapigwa kwa siku ya kesho, UEFA Champions League. Na kunako taarifa nyingine ni kuhusiana na Cristiano Ronaldo ambaye sasa ni mmiliki mwenza. Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, na ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurejesha kwake Zinazile Mswima kwa ajili ya kuweza kuhitimisha Ulimwengu wa Habari kwa leo. Michezo na burudani inaletwa kwenu na ZIC. Habari za michezo na burudani. Na sasa mtazamaji, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku huu wa leo kutoka kwao TMA. Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale yanayozunguka Ziwa Victoria kati mwa nchi yetu kuelekea kusini mwa nchi. Na kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, kati mwa nchi, nyanda juu kaskazini mashariki, nyanda juu kusini magharibi, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, pwani ya kusini, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, mkoa wa Arusha, Manyara, kati mwa nchi yetu, nyanda juu kusini magharibi, mikoa ya Morogoro, Ruvuma pamoja na pwani yetu ya kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Kilimanjaro pamoja na pwani yetu ya kaskazini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Bahari ya Hindi pamoja na Ziwa Tanganyika. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya miji na mikoa hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Dodoma pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri. Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari, tupate muhtasari wa tuliokuwa nayo usiku huu. Serikali yataka mpango wa pamoja kuhifadhi mazingira nchini. Na kwa kimataifa, maelfu ya watu hatarini operesheni ya jeshi Sudani Kusini. Na katika michezo, Singida Black Stars kukuana na Simba kesho ligi kuu. Mtazamaji, nafika tamati katika ulimwengu wa habari. Kwa niaba ya timu nzima ya Sky TV, langu jina ni Zinazile Mswima.